Mama linambia nikitenda wema nisingoje shukurani, maana nikisubiria kisha nikakosa itanichoma moyoni. Inabidi unafanya kitu kidogo chingiko tofauti na watu wengine. Hasa ni wa Burundi bana, mtu anatembea sijui aje, kwa sababu mziki ni mfano wa siasa. Kwa hiyo kila mtu atumike anavyoweza, mbele huko ndo pazuri. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Wapenzi watazamaji wa Sakata TV, leo niko live kabisa na msanii mkubwa kabisa machachari sana, kwa wajina wanamfahamu sana kwa jina inaitwa Lobse, msanii mkubwa sana. Leo mtakuja kujua kitu gani ambacho naweza kuzungumzia leo hapa. Sasa habari zako bwana Lobse? Poa sana boda. Upo vizuri? Mambo fresh sana kama unavyoniona. Baba, sauti yako inatisha. Asante sana ndugu yangu. Alafu umependeza. Asante sana pia. Kwa kweli nafurahi sana kuona umeweza kutembelea kwa siku ya leo. No. Ya kukuuliza maswali mawili matatu. Japokuwa tumekutafuta sana. Nashukuru sana ndugu. Yaani muda ndio ulikuwa kidogo unachanganya. Vizuri sana. Yeah. Ya, kwa kweli bana Lobse, siku ambayo tumeweza kutafikia siku ya leo, yeah. Naona kabisa nikiangalia kwa gharama ambazo ulivaa, kwa kweli haukuwa kiva, lakini kikweli umependeza. Asante sana. Cheni ambayo ulivaa naona kabisa ni ya samani, na sana naona kabisa kama kampuni moja vile. Ni kawaida tu, mambo kawaida. Yaani mambo kila kitu yako ni kawaida tu, maana vitu ya kawaida sana. Kawaida. Karibu sana bana Lobse, leo ni siku ambayo tumekuja kukaribisha kwenye TV yetu hapa kukuuliza, yeah, mawili maswali matatu mawili ili tuweze kupata mambo mazuri kutoka kwako. Yeah. Vipi kusikana ule muziki wako ambao ulivyokutoa kwa siku zinazopita? Nimekusikia sana kwa muziki wako ambao tumefuatilia sana kwa makini, kusema kama hutorudi kama ni nyumbani Buyenzi. Siji Buyenzi. Yeah. Okay, vizuri sana. Sasa kwa nini nimezungumzia hiyo sentence siji Buyenzi? Kwa nini hasa? Siji Buyenzi, unajua kwenye maisha kubuni vitu inakuwa ni kitu kizuri sana, kufanya kile kitu ambacho watu wengine hawakujua wanafanya, au kufikiria kile kitu ambacho watu wengi hawakujua wanafikiria. Kufanya utofauti ndo ladha nzuri ya muziki. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakupokea very fast. Kitu ambacho niliamua kufanya vile ni sababu sote ni mtoto mjini. Na sasa naona kabu yenzi sio. Sawa. Sasa kwa hiyo inatokiaga vipi kama ukikutana na mtoto labda unakutana mitandaoni anaishi useme za Kirili, ukimwambia je, unaishi wapi? Naishi Buyenzi, wanajua unitembelee. Inatokiaga mara nyingi anakuambia je. La. Kwa kweli wewe una maswali magumu magumu. Kabisa. Tunaongea kweli. Nikisema nikujibia hapo itakuwa tufika mbali, ukoonyesha hujifikiri vibaya, lakini hata tu nimezee. Hauko na shemeji? Kawaida. So in short, unakutana mara nyingi anakuambia eti Buyenzi wapi? Buyenzi sipendaji kubafika. Unamuuliza kwa nini eti au kokwenda? Watu wanasemaga eti watu wanakugana maneno sio vitu gani. Mtu ukifika huko watu wanakutazama na haya mavazi yetu. Kwa hiyo mimi sipendi, nasikia kuna wakosa adabu. Ndio jibu mara nyingi anakuwa na jibu. So ilinitokeaga hiyo mara mbili mara tatu mara nne, nikasikia mwingine analalamika kuhusu hicho kitu, nikasema kumbe hicho kitu kipo. Wanakwambia kwenye maisha kitu kikutokea wewe, usifikiri kwamba wewe mwenyewe ndio unakuwa kwanza kinakutokea. Kikutokea wewe, unajua kuna wengine pia kimewatokea. Sasa kwa hiyo nikafika nasema hii idea mtu anaweza akaiuse. Nikasema acha nicheze naye, nikacheza naye na namshukuru Mungu, alhamdulillah. Walipokea vizuri. Vizuri sana. Kwa kweli tumeweza kufuatilia ama nani unazungumza na ni kweli. Unapokuja unaanza kuita mtu kama mtoto wa Kirundi bana, kuja Buyenzi. Yeah. Kwa kweli watu wengi sana wafikia Buyenzi, Aria Anya kule muzi na ambaye. Yeah. Kwa hiyo unakuwa na sasa mambo mengi mengi sana. Ndio maana mkaamua ku nani hiyo video ya huo muziki wa Burundi. Ni Buyenzi, siji Buyenzi. Okay. Na vipi kwa yule mwanamke ambaye mliweza kushoot na ile video? Maana naona kama kuna kitu kabisa ambacho yani yule mwanamke ameigiza kama kweli kabisa. Mna kitu cha mahusiano naye kwa yule mwanamke? Kweli sasa kwa kweli, lakini sio jambo mwingine anakuwa confidential, acha tu muda ndio utatupa majibu. Kwa vile video watazamaji kama unavyomuona hapa Lobse, kwa nini nikuulize kwa swali lingine, kwa nini unaimba tofauti na muziki kama wengine? Maana ninapopata kwenye ile muziki kama ile kidogo tu amepata kwa ile usambu. Niona kabisa wakati Black Jam ameimba ukaingiza pano kwa tofauti, muziki ulikuwa una change hapo hapo. Ndio mimi nakwambia kitu, unajua kwenye maisha ukitaka kupiga step, yeah, inabidi unafanya kitu kidogo chingiko tofauti na watu wengine. Unajua muziki ni ladha, unaona ladha. Kwa hiyo unafanya kile kitu ambacho watu hawazoei kusikia. Kwa hiyo nikikuja na mimi nikitembea mwendo wa Black, watu watasema mbona kama Black tu? Mbona kama fulani tu? Kwa hiyo watu wanakuwa wanazoea. Sasa huyo fulani akija kizima,
wewe mziki wako utaendelea. Kwa hiyo ni vizuri kucreate kitu kipya ambacho wewe mwenyewe unakuja unakisimamia. Kwa hiyo kita take time kusema mpaka watu wakielewe. Lakini ukija wakija kukielewa na wewe ndio utakuwa role model watu wengine. Wengine wanakuwa wanakutizamia wewe wanakuwa wanasema mimi nataka nifanye kama Lupa. Nataka nifanye kama Lupa. Ndio kitu ambacho mimi napenda nikupe mfano wa karibu Bana Boy wa Nigeria. Alichukua muda mrefu sana kusema mpaka Bana Boy leo tumjue. Sababu alikuwa ni kistyle check flani hivi yake. Unaona? Kwa hiyo kusema leo acha afanyike ilikuwa ni vigumu na kusema akinagisa ameshafika hiyo eneo. Kusema teremsho. Sio kazi rahisi tena. Ndio uzuri wa kubuni kitu peke yako. Ndio hiyo tunasema kaji. Ya wapenzi watazamaji nadhani nimeweza kumsikia Lopsi kitu ambacho unaweza kuzungumzia kwa swali ambalo unaweza kumuuliza. Na ningependa kuulizia kwanza, ningependa kwanza kwa sababu wewe ni msanii. Msanii popote pale yupo lazima anajiamini. Atakuwa kufocus kwa kitu chote kile. Unaweza kunipatia hata introduction kadogo tu kama kamwimbo hivyo yani kama kuonesha kama kweli ni wewe ambaye niko na wewe. Maana kwa na wili mnafanana. Kicha mbili niona mnafanana. Asawa wili tunafanana ni mdogo wangu. Sorry tunafanana. Mimi mwenyewe mirakolo ni mmoja. Kweli mnafanana kabisa na huko gangi hivyo hivyo. Ah, unajua wanakuambia damu nzito kuliko maji. Nzuri sana. Hebu nipe kadogo basi uweze kusema kama kweli niko naye hapa ni mirakolo Lopsi kabisa mwenyewe ambaye anaweza kutembea kwenye TV yetu Sakata TV. Mama aliniambia nikitenda wema nisingoje shukrani. Maana nikisubiria kisha nikakosa itanichoma moyoni. Ndivo ndivo wali mwengu leo nagundua wana shukurani. Uko nazidisha dua mana nachojua tanijibu manani. Wana nichafua mimi tandaoni, something like that. Na fresh sana kusikia. Kwa hiyo una sauti nzuri kama mwanaume akidumi kabisa. Maana kuna wengine ambao wanakiimba unasikia kabisa eh bana. Hapana. Asante. Na kitu kimoja ambacho ningependa kuulizia kwa sababu wewe ni msanii. Unajulikana na watu wengi sana, alafu unaweza na kupenda. Kuna muziki ambao unaweza kuchunguza kwenye nani yako? Unaona unaimba muziki ya kama ni kibembe ile. Kibembe? Kuna show moja ambayo kuna kuita kwenye harusi moja hivi niliyoko nayo video. Ulipiga muziki wa kama ni kibembe kama nini unacheza kama kibembe kibembe ya hivi sijui nini. Ah, okay. Unajua kipindi hicho wewe muziki ni 2014. Kwa mziki sababu nilikuwa na mtu mwingine alikuwa ananimanage, ananimanage so unajua mtu anapokumanage ndo anakupa anakuwa anakupa ma idea. So akaniambia nataka unifanyie kitu kama hichi hapa. Ah, nikamwambia sasa kama vipi? Na nipe maneno niweze kupachika. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa 2014 ya mwezi wa 9 ndio nimerekodi kwa Liza pale. So then akanipaga nikaimbaga na nikamwambia nilipofika pale nikasema ah, watu mimi na wachemsha vipi? Na nikipiga hiyo ile akasema kwa nicheze na wao sababu harusi yenyewe ilikuwa kama kawa ya kibembe. Sasa tukaanza kucheza nayo. Kuja kucheza nini kaona watu wanamsha bobo akasema fresh. Ndio hivyo tukisiri kwa. Labda nikuulize swali la kizushi. Unaanza muziki kipindi gani? Mwaka gani? Ah, mimi muziki kidogo nimeanza kitambo sana ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nafumiliaga mambo mengi sana. Kwa hiyo nime take time. Ndio nakwambia kuna mambo mengine mtu anachukuaga muda. Yaani usioni leo kuna mtu anataka niona leo anakuambia Lupa bana, ujamaa anakuja na speed, anafikiri hataki kujua nilipita wapi, nilizunguka vipi, nimeteseka vipi kusema mpaka leo. Unione hapa kwenye nipo. Kwa hiyo mimi muziki nilianza kitambo na muziki wangu wa kwanza nimerekodi 2008. Ndio muziki wangu wa kwanza nimerekodi. Tangu 2008 mpaka leo nipo kwenye game. Ya. Na ukiinaenda kushoot video, nani ambaye anayekuvika wewe? Kwa sababu unaona unawaka sana una yani makeup unaona uko vizuri, nini kama vazi unawaka. Nani anayekuvisha? Asante sana nashukuru ila hakuna mtu anayenivisha najifika mwenyewe. Ah, kwa hiyo mambo mazuri wapi haya? Ah, mwanangu. Sapoloji. Yupo kwenye damu. Nzuri sana. Wapenzi watazamaji leo tumetembelea msanii mkubwa kama nilivyomuona hapa Lopsi mwenyewe na unaweza kusikia voko yake kama kawaida. La, kitu gani ambacho kuambia Sakata TV kama ushauri, kama wasanii wenzako, kama wapenzi watazamaji mbele kuangalia kwa siku ya leo? So kitu ambacho nataka kuzungumza kuhusiana na Sakata TV, mimi nafurahi sana kazi mnayoifanya. No? Kazi mnayoifanya ni kazi nzuri sana, nafuatilia vipindi sana. Mmoja wapo niko kuna brother mmoja yule mwenye yupo nje yule Sakata yule kama ndo msimamizi sijua. Kwa hiyo ndo nilifanya mimi nikaifahamu Sakata. Tulikuwepo kwenye sarakasi fulani ikabidi akanambia kana bendo nikaanza kufuatilia mambo ya Sakata. Ni vipindi vizuri sana, nchaka fuatilia vipindi vyenu vingi sana. So na chini sasa nakwambia pongezeni. Na upongezeni, endeleeni hivyo hivyo, kila kitu ni taratibu. Kuna siku Mungu atakuja kufikisha kwenye step yenyewe. Yaani inaweza kawa hata TV ya kwanza, msishangae. Kila kitu kinawezekana. Asante sana. Yeah. Kwa kweli tunafurahi sana kutoa pongezi zetu. Na ni kitu gani ambacho kama wasanii wenzao kunaambia kitu gani kutokana na muziki wa Burundi? Kitu kingine nawaambia, unajua nakwambiaga nini? Muziki ni mfano wa siasa. Kwa hiyo kila mtu atumike anavyoweza mbele huko ndo pazuri. Sina mengi ya kuweza kuambia. Muziki ni mfano wa siasa ndugu yangu. Mfano, sikusema ni siasa, mfano wa siasa. Kwa hiyo kila mtu atumike anavyoweza huko mbele ndo tutaenda kujua mambo mengine. Kwa kweli wapenda watazamaji kama wasanii wenzake mnavyomsikia, kwa kweli mkaze buti. Pambaneni hadi mpaka mfike mwisho kwa sababu wanasemaga
mguu wote kando uliobarikiwa. Yeah. Au sio? Na tupambane, kupambania muziki wetu wa Burundi usikambale kama wasanii wengine. Kwa sababu leo unaweza kupita kwenye studio ukasikia analiza muziki wa msanii mwingine na kuwa haipendezi. Kumbe sasa nini? Tulize muziki wa kwetu hapa Burundi kwa sababu tusupportiane. Kwa sababu kama hauwezi kusaidia mwenzako msanii wa hapa wa nje, huyu hata kufamba amekujua. Lakini ukiona Lopes amepiga muziki wake panda sikia rasmi, eh, msanii wetu bwana. Msupport. Lakini kwa sasa hivi tumejua na Rosa Husta kwa nini? Lakini naomba wasanii wenzake wapanzi wetu tusaidizane kusogeza msanii wetu mbele labda pisa. Na hicho ndio kitu wanatoa na ugonjwa nashindwa kuelewa. Unaona kuna siku moja nilikuwa nakaa niko na shiviwa sehemu. Na shiviwa kukakuta msanii fulani na muhifadhi jina akaponea kufanya nani kufanya ajali pale. Jamaa mmoja akatoka kaenda katizama karudi. Ah, wasanii wa Burundi bana. Mtu yuko anatembea sijui aje kwa sababu mpaka kufanya ajali na manjaa. Ah, na mimi niko nakaa pale. Nikaona jamaa labda anaweza kuwa ajui kama mimi ni msanii. Jamaa ndio kwa nini unasema hivyo? Eti ah wasanii wa Burundi ikabidi tukaingia kama kwenye tuna debate mimi naye. Namsikia jinsi yuko anasema. Kiukweli mimi roho imeniuma. Na ndio maana kitu nakizungumza hapa. Unaona? Washabiki wa muziki kuna kitu wanatakiwa kuelewa. Unaona sisi hatuwezi tukafanya maajabu yenye tupataji. Uliani mtu mfano upokee laki, afu watu wanataka kwenye hiyo laki yako utengeneze nyumba milioni 10. Hicho kitu hakiwezekani ndugu yangu. Ono. Alinambia nini eti unajua wasanii wa Burundi mna njaa. Ah, wasanii wa Burundi wana njaa. Huyo mtu alikuwa anaongea afu hakujua kama mimi naimbaga ndo kutamu kwa maana nimejua kidogo kwenye ilikuwa naishi. Kambia wasanii wa Burundi wana njaa sana. Mimi na sifataki muziki wa Burundi. Mimi nakukana nafuata nikamwambia wewe ni kabila gani? Akanambia mimi ni Mrundi. Wewe ni Mrundi kweli? Mimi ni Mrundi. Eti mimi nafuata muziki wa Tanzania, Kenya, Uganda sababu wanafanya vizuri. Hivi tuulizane mimi na wewe. Wasanii wa Burundi wafanye vizuri kwenye waimbe vizuri. Ndio nilikuwa nakuonesha ni watu wako interest na vitu vya nje wanashindwa kuelewa mambo yao. Unajua nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, ukiwa na mama hata wewe mwenda wazimu, baba akiwa mwenda wazimu, lazima msamini sababu ni baba yako ani mama yako. Unaona mzazi ni mzazi. Huyo Yesu hautaenda kumuona mtu akamwambia nionyeshe mzazi wako sababu mzazi wako ni chizi, unaenda kumuonyesha mzazi wa mwingine. Ule mzazi wa mwingine tabaki kwa mzazi wa mtu mwingine tu. Na kwako tabaki kwa kwako. Unaona kesi vitu vinaenda. So kwa hiyo chini ningependa kuwashauri wadau msitulinganishe na watu wengine. Unaona? Na watu wa nje wao wanaweza kusema labda aslei nini? Wao huwezi kujua maisha aslei yenyewe yanaishi. Je, umeshaga safiri? Uone mbona kwenye TV hamna watu wanaofiki maisha kama watu wa Bongo. Hicho kitu nilikuwa nakwambia. Wanaishi maisha fake sana. Bora hata sisi tunaishi rini. Unaona? Lakini wao watu wa Bongo wana fake maisha sana. Kwa hiyo alichokizungumza yule mdau nikafika naona ndio kwenye muziki una feli hapa. Sababu gani? Wadau wana focus na mambo ya nje kuliko kufocus na mambo ya nyumbani kwao. Mzee, penda cha kwako mwanangu. Na kiwe kibovu kipende hivyo hivyo. Lakini nasema kufikisha ujumbe wa dawa. Yeah. Wapenzi wa Sakata TV, nadhani mmeweza kusikia ushauri wa Miracle Lopsi. Na leo kwa siku ya leo tunaanza kumalizia kwa kipindi chetu cha siku ya leo hapa leo. Kwa jina ni mimi niko na Brighton Creston aka Mawese, afu kwa nyuma kamera pale tuko na Thanks Omri Jora kwa siku ya leo ndio kufanya sauti zetu za kusikika. Msahau ku comment na kusubscribe hapo kwenye Sakata TV. Kwa asanteni sana. Kwaherini. Sakata TV. Top Sakata TV. Nguvu ya mtaa.